Kundi bora la mwaka. True Music. True Lion. Grand Music. Family Music. Sisi ndo ma chosen one. Any Family Music. Atara tikirin himoda. Wana bochi. Wafa za Pepsi ya. Abanjok. Kingi Juma vazle. New stars or genius. Kili kili. Ale ele. New star on the air. I am Princess Lajua. Aira lol vaza don. Talks on the track. Biko aje. Biko bien. La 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 Merci. The BMLOB. Wende wende. Featuring the bebeer. Ake. Ole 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 Chatu Music. Chatu Music. Break down. Mr. Baba so Baba. Hey, yo, son, you down. Down at the town, where they in the manga. The bundle is a little babio otana. Nabina machu, I say, mule e with a tata. Night bundle as is. District Music. District Music again, featuring Kitchen Burger. Follow Bugatti, can follow me. Hey, it's the money. Gorilla. Bongo aboko shenya suwa kilwa. Team Striker. Yo beba subi. Mbiye Jimmy Ferguson. Yeah. Ni team wa kunyumba Team Striker. Striker, team. Moyo mapenzi waga unfichisia. Acha ni kupe story kinachojis. Na kupenda sheri. K-Boys Music. Sikia dada, mi mdogo lakini takwambia. Unaoyafanya siyo, unapokwenda my sister tapotea. Jua litazama, ujalala nyumbani natikia. Minono mefika mwisho, kitu muhimu change ya idea. Bimulika tata. Hii ni watoyo kakasi na kukariri. Kuna kundi linaweza likawa bora, lakini kwa mwaka huo likawa si bora. Hichi kitu mkielewe, msikariri, au sio? Sio kwamba kila siku tutakuwa bora. Kuna siku tutashuka, kuna mwingine mwaka huo atakuwa amefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa tuzo hizi, mwaka 2022, kundi bora. Waheshima na taadhima, naweza kumkaribisha Juma Juksi kwa niaba ya kutoa tuzo hii ya kundi bora la muziki Tanzania. Msiseme tika pendelewa mtu. African boy. Juma kazi yake ni kusoma tu. Sisi baraza la sanaa
Segmentation, communication, kambi nyarugusu, tunaimbisha true music. True music! Kundi bora ni true music. Mwakilishi wa true music kama wako mpanya chika tuzo yao. I am princess. Jamani, zamani ni kidogo. Unajua chikitu wanaandaliwa, tumeandaa. Kama wakilishi wa True Music ya wapo, tutakufamilia ni mmoja wa True Music. Vienelezo. Vienelezo. Kwa hii issue ipeleke pale mezani, nadhani True Music wataijia tuzo yao.